Majina naitwa Abubakar Abdalla. Ni mwanaharakati wa vijana, vile vile ni mwenyekiti wa Faza Youth Organization. Pia ni mwana member wa Faza Action Group. Nikielezea tuko upande wa security ama upande wa usalama ni kwamba 10 ama 7 years back tulikuwa nyuma sana kiusalama. Kwa sababu kulingana na ukosefu wa elimu tulikuwa tutukulia jamii yetu kwa jumla in general tutukulia askari ni adui wa mwananchi kwa sababu kutokuelewa zile haki zetu. Kwa hivyo nikielezea tu background ni kwamba kulikuwa hakuna uhasama ama hakuna uhusiano mzuri baina ya wananchi au jamii na serikali. Vyombo vya usalama tulikuwa tunaona ni adui zetu. Nikitosha hivyo ni kwamba 7 years back ilikuwa kwamba askari wakija kumshika mtu basi jamii iko tayari kusimama na mawe kumprotect yule jamaa. Either awe ana makosa au ama hana makosa lakini tulikuwa tunaona ni maadui zetu. Kwa hivyo tayari hapa Faza nikizungumzia kwa ushahidi ni kwamba tayari askari washapigwa mawe. Kwa hivyo ashatatizwa kufanya kazi yao. Baada hapo ikawa hakuna hata ule ukaribu mahali ambapo anapangisha ofisa wa usalama mwanamchi si rahisi kuweza kupangisha pia mahali kama pale. Kwa sababu tulikuwa tukiona ndio maadui zetu. Wako na ground ya volleyball ambayo iko karibu na police station, police post hapa Faza. Volleyball hiyo ilikuwa inachezwa na askari peke yake. Sisi tuko tayari tukacheze na vijana wa shule za msingi. Hatuwezi kuchezea ile volleyball kwa sababu tunaona ni adui zetu. Kwa hivyo kulikuwa bado ule uwiano baina ya wananchi na askari kulikuwa ni mbali mbali kama ardhi na mbingu. Kwa hivi sasa naweza kusema kwamba tumeimprove ya kutosha. Tumeimprove ya kutosha na hiyo yote ni baada ya muhuri. Kwa sababu mimi kama mwanaharakati wa vijana nilikutana na muhuri wakaniita the first forum tukazungumza na yale waliozungumza nikaona yana muhimu sana sisi kama vijana kuweza kushirikishwa na maafisa wa salama kujenga ule uwiano. Kwa hivyo baada ya muhuri kuwa watakuwa wana monthly forums kila mwezi baina ya vyombo vya serikali ama vya usalama taasisi za usalama na sisi vijana kwanza. Kwa hivyo tukao tujengwa ile imani ya kufanya kazi pamoja. Wakatuelezea haki zetu na sheria pia. Hata walituweza kutufunza sheria 105 za askari ambazo wanatumia kulingana na katiba ya nchi yetu. Kwa hivyo sasa kuweza kuelezewa zile sheria na kuchambuliwa mambo ya ndani vile askari nguvu wako nazo sisi kidogo tukao na ile imani. Tukarudisha ile imani zetu kwa askari. Na sahihi naweza kukusaidishia kwamba kuna timu sahihi ambayo imehusisha maafisa wa usalama na vijana kwa jumla ambao tunacheza nao pamoja. Vile vile tushawahi kucheza tournament ya administration, police administration na police nini wa usalama wa kawaida, police officer wakaunda timu zao karibu 4 na sisi tukaunda zetu. Tukaimaliza hiyo tournament vizuri. Sasa hii volleyball kiwanja cha ground ambao kinamilikiwa na askari wa usalama utakuta hapo saa 10 vijana wetu wako hapo kibajuni. Kwa hivyo wako pamoja, wanacheza pamoja, imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo kupitia hizi forum za kila mwezi kutoka kwa muhuri zimeleta natija kubwa. Sasa hii askari tunakaa nao kama watu wa kawaida, askari tunatembea nao, askari tuna urafiki nao. Ni tofauti kubwa na miaka 7 au 10 iliyopita ambapo tulikuwa tumeona askari ni adui wetu. Mwisho tu nikiongezea ni kwamba hivi sasa tulikuwa tuna organization tuiunza ambapo sergeant wa administration tukiwa hapo kama supervisor naitwa Amir Badi. Japo kuwa ni mzaliwa wa hapa, ni mkaazi lakini yeye ni sergeant pale kwa administration police. Kwa hivyo tukamuingiza ni senior sergeant. Tukamuingiza pale na sasa anatusaidia pia kujenga yule ushirikiano baina ya taasisi za usalama na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo kuna nini uwiano mkubwa umepatikana. Sasa hii social hall ambapo sasa tupo hapa tufanya interview ni kwamba askari wanaangalia mpira hapa wakiwa wametangamana na vijana na wazee tukiwatch hizi football match hapa. Kwa hivyo ilikuwa si rahisi. Wao walikuwa wakiangalia kantini kule kambini kwa kambi yao na sisi tukiangalia hapa Faza Shule. Lakini sasa hii leo ikiwa kuna boli naweza kukuhakikishia kwamba utakuta askari wako hapa wakiwa wamebeba silaha zao. Kiwa ni mabunduki wako kazini, wakiwa wako full uniform na wananchi wako hapa na mtu anashangilia timu yake bila ya kuogopa kwamba kuna askari ama kuna nini. Kwa hivyo ni kwamba ule uwiano umepatikana na watu wameelewa kwamba askari ana haki zake na sisi pia tuna haki na askari ni jukumu ya kutulinda na si maadui zetu. Vijana wengi wamekuwa ni waathirika wa haya madawa ya kulevya lakini kuonyesha kwamba juu ya kwamba sisi ni waathirika
ule uwiano baina ya vijana wa polisi sahihi, hakuna mtu au youth ambao ameathirika na madawa atashikwa na exhibit ama evidence ya hiyo madawa ikiwa hapo apate defend kutoka kwa mwananchi. Hii inaleta improvement kubwa. Inaonyesha kwamba vipi tume improve sisi kuweza kushirikiana kikazi na taasisi za kiusalama. Kwa sababu wateja wengi wanashikwa na unga, akipiga makelele, akiwa zile amekuwa arrested kwa ile kwa affected. Akipiga makelele hapo, lakini mwananchi anaona ni jambo la kawaida. Anaassume kwamba kweli ana makosa na kweli hiki kitu ni haramu. Kwa hivyo tunaacha askari afanye kazi yake na apelekwe, japo kwamba ni vijana wetu, ni ndugu zetu. Hatuwezi kudefend kwa sababu tumeelewa kazi ya askari ni nini na sisi wananchi tunafuatu wetu. Kwa majina naitwa Talata Ali, nikiwa kama chairman wa Faza Youth Action Group, vile vile kama member wa Faza Youth Organization. Nafikiri mwenzangu ameelezea kwa ufasaha kuhusu ushirikiano wa jamii na security. Ila ningependa niongeze mahali pamoja tu, kwa sababu jamii yetu ilikuwa ikionelea maafisa ni kama maadui wakubwa, lakini kupitia kwa muhuri kuja kutuelimisha kuni sheria vipi mwananchi anafaa awe na security yawe, na kwa dakika hii tuko na ushirikiano nzuri na security. Kuna wakati mmoja security walikuwa na usumbufu sana hapa katika jamii yetu, yani walikuwa wakisumbua wananchi, ukizurura ni tabu, ushikwa watu, upigwa. Na ikaja muhuri na tukafanya forum hapa, tukaelezea, akaitwa OCS hapa, akiwa hapo katika hiyo forum akaelezewa hiyo shida. Na tashukuru kwa dakika hii hakuna mwananchi yoyote ambaye anasumbuliwa na security kupitia kwa ushirikiano tuliopata kutoka kwa muhuri kutufundisha sheria ya mwananchi ipi anatakana awe na security awe. Tunapongeza shukrani zetu kwa shirika la muhuri, kwa sababu sisi msingi mpaka tulipofikia hapa kwa unit pamoja na sisi na serikali ni bidii za muhuri. Kusema la kweli imetuchangia sana pakubwa, kwa sababu mambo mengi tulikuwa tujui, haki za rights of community tulikuwa tuzijui, na sheria za serikali kufuatia kwa community pia tulikuwa tuzijui, lakini muhuri ilipokuja ndio tulipata mwangaza kujua sheria zake. Tulipofikia hapa ni kusema muhuri situache, endelee kutusaidia na tutawakaribisha. Tunashukuru sana muhuri, si kama tulivyokuwa zamani. Sahihi askari na wananchi wamekuwa mandugu kama zamani tulivyokuwa. Tunawashukuru sana na tunaongeza muzidi kutuelimisha na muzaidi kuja na kutupa elimu za jinsi.